Alright. Oh, Santa sana. Oh. Oh, basi ikiwa ni mahali za ma introduction ambapo ndio tunaanza kipindi chi. Episode ikiwa ni ngapi kaka? Kadabini na tao. Introduction hapa hivi kwenye syntax era QMO hapa na Van the DJ ambapo akuna ndugu yake Jari Kenya makosha. Yeah, ni kali sana. Yo, inakuwaje machizen? Manzi. Na machizen dress, osio? Manzi. Karibuni hapa kwa the syntax era podcast. Welcome. Hapa ni episode ya 35, sindio? Tuko ndani ya vibe this time, hata hatuna topic as such. Give thanks. Give thanks, manzi. Yeah, manzi. So before to roll intro, unaweza tupata YouTube. Unaweza tupata YouTube for the video podcast. Unaweza tupata Google Podcasts for Android users. Kate. Nimesema fresh ama hapo imekuwa kwanza na Zoom na Android na au ni kwa Android users, alafu for iOS users unaweza tupata kwa Google kwa Apple Podcasts, sawa sio? Kabisa. Just roll intro, alafu sasa to come ndani inside. We come back inside. The maswala. All right. So manze this time Buddha basically tunadai tu ku give thanks, kushukuru wase wenye wamekuwa loyal waki tune in kila episode bana, kila session ukifuatilia ukifuatilia unapatia feedback and wase okay apart na pia wase wenye like wase wote tu wenye wameengage na sisi all through. Manze tunashukuru. Shukran. Mungu awabariki. Manze mtaona ufalme wa mbinguni. Hata kama ni view sasa. You and your generations, manze, Mungu awabariki. Manze. Au sio? Kabisa. Manze unajua buda ume notice he, like hii form ya podcast huku hivi Kenya sana sana. Sio sisi kibawa na understand. Ama maybe sisi sasa wenye sisi tuna interact na. Kabisa. Sindio? Wase wengi. Kuna maswali fani hapa tumeulizwa mimi na Jarik. Na mali kibao nime introduce kwanza ka podcaster wanze watu kuangalia. Ala. Aya, hiyo ndio. Ama unatumia mse link, unamwambia anakuuliza hii nini, unamwambia ni podcast. Podcast nini? Watu wengi waelewi podcast nini. But anyway, like ni long form conversations. Tukai down to chapiane for a minute. Nyanze. Na kukacha. Bana. Yeah, like nili wa show kwa podcast last one. Hii stuff si series. Tukikosa kuona episode 30. Tukikosa kuwatch episode 30, ati ya wezi watch 31. Manze, ukikosa kuona di 20, unaweza ona 35. Unaweza ingia leo YouTube uone the latest episode na bado ikumekia sense. Yeah. Sindio? Kabisa manze. So, kila mse, kuna mse unadai kushout out? Manze. Heza ta kushout out wa say hapa hivi. Wapatie wa shout out. Manze, mse kwanza huo na podcast wa kwanza. Akiona tu link. Sizi yangu manze. Big up yourself. Big up on yourself. Wakina Delgado, wakina DV. Kaboom. Manze. Gilito. David the Singer. David the Singer. Kabisa manzi. Bana Gilito hapo hivyo. Shout out Gilito. Bana. Cynthia. Cynthia. Cynthia Kalunda. Cynthia. Shout out Cynthia. Manzi. Bana. Wase kibao. Siwezi wataja nyi wote. Buda usidai usia kachi.
najua kuna watu wengi washakach zisha ndio na hiyo list kwa fupi sana tu fala naona nime drain kichwa. Acha mimi ni shout out wasi wangu. Ah, kuna msejo, kuna mboizi wangu fulani wa utawala. Ala. Ye lazima kwanza aende awashe ki staff ndio. Aingie kwenye session bala jo. Eh, Charlie Pele hapo hivyo manzi. Shout out manzi. Shout out manzi. Mm. Si just give shout out one boy. Dua Deni Nyongo. One boy German. Ah, manzi. Big up on yourself. Pan yourself. Manze. Manze, shukran. Leo sisi. Mm. Hakuna works kesho. Manze, one boy. Nakwambia yazini waseni kibao. Eh, waseni kibao. Eh, yazini kuanza kuwataja wote itakuwa. Acha mimi ni try. Manze, unaweza anza. Sawa. Eh. Shout out Yusuf. Mm-hmm. Yusuf wako Malaysia. Mm-hmm. Shout out Kate. The Joro, the brand. Uh-huh. Shout out Melvi. Mm-hmm. Shout out Dan. Mm. Shout out nani mingine. Ni ngumu. Buda una damu ya waluyo hata kujibicho chara. Shout out Kate. Shout out nani mingine. Tuma salamu. Shadi. Mm-hmm. God damn. Sasa Cynthia. Cynthia u mingine. Yeah. Shout out God damn. Uh-huh. Yeah, shout out manze kama umetusaidia umeo. Aisa like that juaga kila msee but sasa hii juniko anda hiyo. Eh sana ni ngumu wazikam. Kaganya kanka uko umekalia KCSE. Manze eh i pressure ni serious. Majina zina lost. Mpaka nimeanza kusweat. Manze. Hii staff inaenda kuwa fupi. I think kata tunarap saa hii tu ama. Bana. Kuna kitu ingine tumesahau. Eh, kuna aso likuwa dai kuuliza maswali kuwa pasha. Walai. Bana. Mimi. Eh. Kama nani? Wase wenye kila, as in kila mtu saa hii anakunywa Gilbis. Oh, ah, we. Nini ina happen? Shit, nini ina happen? Eh. Nini ina happen? Mbona, yo, kila place tumeenda. Kila place. Kila picha zenye wasi wame upload online. Gilbis. Ni nini ina happen? Manze, watu wata kubondea ma whisky, ma bond. Ibu ni explain yeni, simisi understand nini ina happen. Konyagi, mse, konyagi. Na konyagi bana. Spirit of the nation. What's happening? Ama what's not happening? Manze, ni venyeo staff manze na kekona. Kona nini, kona Gilbis? Kona mzuka yake ya tu. Kuna vibe. Trend nini na hapa? Alafu pia trend, pia pressure. Watu wana ujinga bana. Ndio nashuku sana. Juu manze kila place nimeishia, kila picha zenye nimeona wasio na upload. Kuna Gilbis tu hapo hivyo. Ni nini? Ama mnapewa sare? Azini za share, ni za hii season. Kuna promotion. na tuna formation. Bana. Eh? Eh. Tuchanueni bana. Kaka kuna mali Gilbis zinapeanwa by the show. tujue pia sisi msijibambe pekenu bana kwenye hii season. Msimu huu wa Christmas. Msimu huu wa Christmas. Watu wakipiga sheshe. Na mbwembwe. Na mbwembwe. Na Gilbis. Bana. Pia sisi utupatie ujanje. Bana. Eo sio. Mm-hmm. Leo tuko on a different location. Manze. Mtuwa hitu. Necha hivi ni nini. Upepo hivi. Vitu kama hizi. Bana. Ndiyo. Mm-hmm. Manze from Mimi, deep down sincerely, ningependa kuishi kila msee Merry Christmas inishaisha. Eh. Yo, what I mean. Happy New Year 2021, manze is ikuwe fresh. Bana. Inshallah, lakini sasa, for deep down, from deep down, manze, hope 2021 itawabamba. Sisi pia tutatry kudu. Na stuff. Tuendelea kupanda hii ladder au sio? Bana. Budo ukona story yenye unadai kuchapia wase before to rap. Azi 2021 tu iwa bambi. Hope me. Ujue wase wengi wanasema 2021 imekuwa tough. Lakini wao wamekuwa tougher. 2020 yeah. Sasa 2021 muendele tu. Hope me adapt bana. Adaptation. Tusipata na tu sahi bado na niambia, hey, masks na nibo. Mweko kusema hivyo since March. Manze. Bala, tafuta mzuka ingine. Ausia. Mm.
So manze, from hapa hivi sisi wase wa The Syntax Era Podcast, van the DJ hapa hivi Jari Kenya 2021 nyo bambe. Tutapatana next year inshallah. Inshallah. Ndio ya mwisho ya mwaka, si ndio? Bana. Ah, manzi. Since next year. Till. Ah, till. It seems. Yeah, till next year, till. Mwaka ujao. Eh, yeah, mwaka unao kuja. Tutapatana manzi tu bana. Bana next week. Next week, year. Next month. Mhm. Naonana tu. Bana. Au sio? Kabisa. Kaboom. Yeah, yeah. Thank you.